الله الرحمن الرحيم والحمد لله الذي أمدنا بأسباب الخطاء خلق الأرض وما فيها وبارك فيها وقدر أقواتها ورفع السماء هو المتصرف في خلقه كيف يشاء وصلى الله وسلم وبارك على سيد السعداء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو رحيم الفصحاء وعلى آله وأهل بيته الأتقياء وأصحابه الأجلاء الخلفاء ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم اللقاء وبعد وهو wote mlioko hapa pamoja na wadogo wenzangu mliohudhuria hapa ninawaamkieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu fadhi Shekh Huseni Kocho, Mwenyezi Mungu akurudishe umri wake, aliposimama hapa ametuhimiza kufanya kheri na zile kheri tufike mahala mpaka iwe tunaiongeza katika kufanya kheri muda tu wa kuwa hatukhalifiani na Bwana Mtume Muhammad. Ndiyo walimizo tuliyohimizwa. Mimi nimefahamu, nadhani na nyie wenzangu mmefahamu, kheri kubwa kuliko zote kwenye hii dunia ni kumheshimu, kumsikiliza, kumfuata, kumpenda na kumtukuza Mtume Muhammad. Hiyo ndio kheri kubwa sana, na ndiyo iliyotuleta hapa. Tumekuja kufanya kheri hiyo, na hiyo kheri si yake kufanya inshallah, kwa sababu tumehimizwa kufanya kheri. Amesoma Qurani, ikawa kusoma Qur'ani ni mradi wake, anaijua aya namba 158 Suratul Baqara. Kwenye aya hiyo kumetajwa mawe, milima miwili ambayo Mola ametutangazia milima hiyo ni miongoni mwa alama za dini yake. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw al-qamara ila akhri ma yaqulu Allah. Hii milima miwili ya Safa na Marwa, na kila mtu aliyoko hapa ambaye amebahatika ama kuishi kwenye miji ya Hijazi, kwenye haram ya Maka na Madina, au amekwenda pale ya Hija, anajua ni kitu gani Swafa na Marwa. Na watu ambao mpaka leo hawajawahi kwenda fanya hija kupitia mawili haya, na muombe Mwenyezi Mungu awapeleke hija yote, amin, nyie pamoja na ahli ya dini. Hii Swafa na Marwa ni katika shaamilillah, alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa acha aya hii namba 158, nenda moja kwa moja kwenye aya namba 32 Suratul Hajj. Allah anasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa qulub. Mtu yoyote mwenye kuheshimu, mwenye kutukuza alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ni mcha Mungu moyo, anakuwa ni mcha Mungu na takwa yake iko moyoni. Kule tumeambiwa tuheshimu sha'airillah, yani Swafa na Marwa tuheshimiwe. Ikiwa tutaheshimia Swafa na Marwa na mawe, ikoje hali tunapotakiwa kumtukuza na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hali mambo makubwa tunafanya, kwa sababu huyu anaoleta hapa ndiye mwenye kufaa kutukuzwa zaidi kuliko kutukuza Swafa na Marwa. Uonekaji alhamdulillah taala nikulak Mawaidha na wanafunzi wenzangu, ninachotaka nikiseme hapa
ni swali, ni muulize swali ndio hasa nataka nikuelewe. Ma amanta furah. Unafurahi na nani? Ajabu hiyo. Tuulizane hapa wewe unafurahi na mwingine kila siku hata leo unafurahi. Unafurahi na nani? Hili jambo litasaidia na kusema kweli litakuokoa. Ikiwa tutapata nafasi kujiuliza tunafurahi na nani? Ma amanta furah. Unafurahi na nani? Hapa namwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye taanza kukufurahisha tokea mwanzo unaingia kwenye tumbo la mama yako, anakufurahisha Mwenyezi Mungu mpaka leo. Nyote mnajua hakuna mtu aliyeshauriwa na Mungu kuletwa kwenye dunia. Na Mungu hakukutayarisha, hakukushauri, hakukwambia umejikuta tunawe unakaa kwenye dunia bila kushauriwa yoyote. Lakini ndiye kuja kuleta kwenye hii dunia alifurahisha. Sote tumekuwa alikuwepo kwenye hii dunia. Na dalili ni kwamba baada ya kuja hapa hataki kuondoka. Kumbe Mungu alipatia. Alipatia kuleta hapa mahala, ndio maana hadi unakufa na haja ya kuondoka. Aseme mtu hapa kama ana haja ya kuondoka kwenye hii dunia. Ukiwa umenielewa, aseme mtu kama ana haja ya kufa. Kuna mtu hapa kama ana haja ya kufa. Nato hatuchangaji Mungu kwenye furaha.
tunafurahi wakati Mwenyezi Mungu anatimiza Subhana wa Taala. Sallu ala nabi. Sasa mimi napata adabu inashika heshima kwa sababu wakuwa tumekuwa hapa, inabidi tutafute lugha za Kinaya, Kiarabu, tutafute majazi. Kuna kitu amekukirimu Mwenyezi Mungu, halafu utaona ajabu, amekukirimu hicho kitu na hakushughulisha kujivunia. Ulipokirimiwa matumizi ndani ya mwenyewe, unajua wewe mwenyewe. Na ni muhimu sana kwa sababu Shekh alinifurahi, kashanielewa. Kicho ulichokirimiwa kwa sura yake ndio barabara wanayopita wanadamu kuja kuhirimia. Ni barabara. Ni barabara. Sura ya Qur'an kidogo. Ah, Mwenyezi Mungu anasema fariyadu al-insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'a, khuliqa min ma'in dafiqin. Aya ya Qur'an hapa, yanuru min ma'in sulbi wa tarahi. Kuna maji yanatoka mahala yanakwenda mahala mwingine, yanapita kwenye barabara aliyokuwekea Mwenyezi Mungu. Pita kwenye barabara hii. Hii barabara huwa inatumiwa na watumiaji ndio sisi. Na ukitumia barabara hiyo unafurahi. Lakini unafurahi na nani? Ukifurahi furahi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anakupa hiyo barabara na matumizi yake na furaha unayopata. Macho unaona hapo nayo sasa, wakati wa furahi kuangalia mambo ufurahi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia mambo unaona raha, ujue hii raha na Mungu wa inayo, usipate raha peke yako. Matatizo tunayopata hapa duniani ni kufurahi peke yetu bila Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwepo utaratibu wa kufurahi sisi, afurahi na aliyetupa hiyo furaha, afurahi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wacheni tabia ya kufurahi peke yenu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.